kwenye meza ni nyingi ya na sasa hivi tupo kwenye sijui hili ni banda la nini lakini tutapata kuwahoji na tutapata kujua. Kwa hiyo karibu sana. Yeah, tuna reception hapa atatueleza kila kitu kuhusiana na jengo huu. Yeah. Kama unavyoona hili bango lina maana yake. Kama limefunguliwa hivi liko open, it means kuna session inaendelea mundani. Lakini kama ulipiga ukalikuta liko hivi, unaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo kama hapa mnaruhusiwa kuingia karibu. Asante sana. Ah, na humu ndo tutajionea kila kitu. Karibu sana. Kama tuanze. Tayari. Habari. Asante sana. Na mtazamaji wa Hassan Blau TV na tumeingia ndani humu tunaona. Yeah, sio vita. Usifikiri tuko vitani ukafikiri hivi hamna. Hii nafikiri ni alama ya utulivu tu na usiri. Kwa hiyo sister, eti humu ni najua wewe ni counseling lakini haswa section yako ni section gani? Mimi hapa ni tunaonyesha kwa sababu tunaonyesha jengo kama hivi umekaa kama sample ya hospitality yetu pale. Kwa hapa unaona kuna kiti miwili na pia kuna maji, kuna tishu pale. Ile pale ni sample ya meza. Kwa hivyo kiti miwili unaona jinsi ilivyosikia. Hivi ilivyokaa hivi kuna maana yake pia. Kwa hiyo kiti cha hiki ni kiti cha counselor na hiki ni kiti cha client. Na client anakaa kuangalia hivi, lakini pia kuna maana ya kuweka kiti cha counselor. Naweka hivi kwa sababu unakuta muda mwingine counselor unaongea na ile client wako au mteja wako yule. Unakuta anaanza sasa anataka kukuzuru wewe. Kwa hiyo tumeweka hapo mlangoni, ukiona kuna dalili yoyote ya kutaka kukuzuru unakimbia. Lakini pia ukiangalia facility yetu hamna picha hamna, yani pamekaa tu kama kilivyo. Hii inaonyesha kwamba yani yule client wako ame concentration kwa jambo lililomleta. Yani asi kwa sababu ukiweza ukiweka kama picha hapa unaweza anaweza si concentration na lile tatizo lilokuja nalo, akaanza concentration na vitu ambavyo vipo labda ukutani. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunafanya ili client ile kitu alichokuja nacho aeleze ili niweze. Lakini pia huko mezani unaweza kaona kuna tishu. Ndio. Alafu kuna maji. Sasa. Kuna kuta muda mwingine client analia. Anakuja labda anakuja ameumizwa, anakutana anaeleza mpaka analia. Unamuuliza, "Nikusaidie tishu?" Akikubali ndio unampa. Lakini sio kwamba sisi kama makansela tunaruhusu, kwa mfano labda ndio amelia, unampa tu tishu direct shika kwa sababu tunaona machozi sijui ni unampa, hapana. Sisi tunachofanya ni kwamba unamuuliza, akikubali mwenyewe unampa. Lakini pia kuna maji. Maji hayo unaona unaweza kumuuliza kwamba nikusaidie maji ya kunywa au hapa hatujaweka kahawa wala chai. Lakini huwa ni vitu ambavyo vinapatikana pia. Kwa sababu client wako anaweza kaja akasema nasikia njaa, naomba naweza kusaidia maji, inanilio maji au chai au kahawa. Sasa client kansela utamuuliza client wako akisema anataka kahawa na mchemshia. Sana nashukuru na nafikiri nitapata tatizo lolote nilinaweza nikaje. Sana. Sana nashukuru. Ndio. Kama hivyo ndugu mtazamaji unapoona. Kwa hiyo tunaenda next session na huu it was very amazing. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Tunaenda na mtu mwingine.